Kwa nini watu wa ofisi mnapenda vikao vya pembeni pembeni sana? Kila wakati pembeni, kila wakati tuzungumze pembeni. Umesikia mheshimiwa? Kwani hiyo kutoka chemba? Hiyo ni kwenda nyumbani kupata chakula mheshimiwa. Kuna maana wewe kila siku tunakaa tu mheshimiwa hapa. Yaani tunafanya kazi tu hapa ofisini. Hata nyumbani kwangu utaki kujua kwa nini bwana. Twende pale unapata chakula, tunakula. Unamtambua huyo mke wangu ambaye ni shemeji yako. Umeona? Unamtambua huyo mwanangu ambaye anaitwa Habiba. Ambaye kuna mwingine anasoma chuo kikuu Dar es Salaam. Umeona? Sasa ukifika pale hata mimi najisikia vizuri kwamba namfahamisha. Bwana umeona huyo wetu amekuja afisa wa serikali kutoka huko serikali kuu amekuja hapa. Unaona hata mke wangu ananiona kweli mimi ni na mimi mkiongozi kubwa. Unaona wakubwa wanakuja. Kwa hiyo pale tunakuwa wewe kushakuwa rafiki yangu. Ah. Manake ukufanya kazi vile vile ujenge na urafiki. Kwa hiyo ndio maana mimi nakuomba leo twende nyumbani ukapate chakula cha usiku. Unajua mheshimiwa mimi mheshimiwa mwenyekiti. Ndio. Mimi sio mtu wa kupenda chakula sana. Ndio. Mimi mara nyingi hupenda kufanya kazi. Ndio. Kwa mfano mimi nikiwa nyumbani wakati mwingine uweza kula tende tu kwa moja na kalua kidogo nikakata kidogo nikala basi usiku ukapita nikanywa maji nimeridhika. Ah, unajua sikiliza huku kwetu unajua tende hakuna. Tende huku hakuna wala halua. Waga tende naziona gaunaga mwezi wa Ramadhani ndio wanazileta hapa. Umeona? Lakini light zingekuepo mheshimiwa. Mimi ningekutaarishia. Mimi leo bila kukuficha nimekukaribisha. Yaani nakukaribisha pale nyumbani. Hapa awepo mke wangu, hapa awepo mwanangu ili na mimi nijisikie faraja niwaambie kabisa kwamba huyu ndio mgeni wetu ambaye mimi nafanya naye kazi. Kwa hiyo nakuomba halala mheshimiwa. Mimi niko chini ya miguu yako. Twende tukapate chakula. Usiku kwani hata usiku unafanya kazi mheshimiwa? Tunapata chakula basi unaweza kupenda kupumzika. Hata usiku mheshimiwa kweli kazi mpaka usiku. Haya, tuone tutafanyaje. Tuombe.